mama. Nataka kusema juzi nikisema foreigners wamedominate Kenya, mulikuwa mnasema Kimbikimbi ana akili, Kimbikimbi. Saa hii chenye iko saa hii, huyu jamaa anaitwa Ringtone Apoko, huyu msanii amesteseka akikusanya pesa kwa YouTube, TikTok, sijui sikiza tone, sijui mdundo, tuwapa, akanunua nyumba Runda. Mpaka wamama wase pia wakampea pesa, akanunua nyumba Runda. Ringtone saa hii amenyang'anywa nyumba ya Sudan. Sudan amenyang'anya Ringtone nyumba yenye alinunua 10 years ilipita. Ringtone hana mahali ya kulala. Ringtone hana nyumba. Na Amenyamaza. Kenya kuna law society. Maloya wa Kenya wote wamenunuliwa na Ruto. Wako UDA. Judges koti za Kenya zote zimekuwa koti yenye Kasagwa ndiye anavaa koti kubwa. Ziko hiyo upande. Ringtone, mimi kama Kimbikimbi, watu wakikataa kukusaidia nitakuja kesho na timu yangu. Unajua nitafanya nini? Tutaanika Sudan. Na kama ni ngumu, tutafanya maandamano. Sababu gani? Wewe ni Mkenya, hata kama hiyo nyumba ulinunua kwa njia gani ni yako. Sasa kama watu wa Sudan wananyang'anya Ringtone analia, "Adi nyumba yangu." Ringtone hata hana akili timamu. Haujui kutafuta watu tuchape mataku ya watu wa Sudan. Na venye hata Ruto hawataki. Ruto unajua Ruto hataki watu wa Sudan. Tafuta Ruto. Tafuta kina Kimbikimbi. Tuchape mataku yao. Hata jana wengine walinizuia jana kwa gari. Warefu. Kama si ufupi yangu ningepotea. Nikapita katikati ya mapaja chwa. Ringtone, tunataka kukusaidia. Watu wa Sudan tafadhali, foreigners. Ukikaribishwa kwa nyumba ya mtu, hisi na amani. Ukipewa lift kwa gari ya mtu, wacha kusalamia watu ati hai. Wacha kuwekelea mkono kwa dirisha. Wacha kuongeza volume ya ngoma hata kama anaweka ngoma inakubo. Tafadhali watu wa Sudan. Ana foreigner yeyote, wacha kunyanyasa wa Kenya. Ikifika mahali pa kunyanyasa wa Kenya, uwe ulipigia Ruto ama ulipigia Raila, sauri yenyu tutapigana. Ringtone, asante sana Mungu. Ringtone ndio walikuwa nasema ati baba Raila Saa hii wakapigia Ruto kura. Saa hii Ringtone amenyang'anywa nyumba. Mbona Ruto aongei? Serikali ya UDA nani ameongea kina Murkomen? Sisi watu wa Azimio, sina pesa ni sijakataa. Sura yangu ni mbaya sijakataa. Sifanyi makeup sijakataa juu pesa kuna. Mimi ni mfupi sitaki urefu. Lakini sisi watu wa Azimio tuko na umoja. Ndio maana inaitwa Azimio la Umoja. Tutaenda nao mpaka mwisho. Ringtone lazima upate haki. Mimi kama hutapata haki nitaenda Karen. Na nitajua huyu mtu wa Sudan yeye ako na nini yenye anashinda sisi wa Kenya. Kama ni lawyer umekosa, tutatafuta lawyer tuchange pesa. Sijali wewe ni mtu wa UDA ama watu. Tutaingia wapi tukuchangie. Ujisaidie upate lawyer. Na wakikataa kukupatia nitakuwa lawyer wako Ringtone. Mimi Kimbikimbi nimesoma law. Nitakuwa lawyer wako nikusimamie kwa koti. Sasa tunaongea English na Kijaluo. Tusiongee Kiswahili, hiyo tuweke kando, ilikuja na meli. Tuongee kitu imeumbwa ndani yetu. Asanteni sana.